Bwana, mambo vipi mwana Tanzania? Mambo vipi mwana Afrika ya Mashariki na nchi zinginezo ambazo umeendelea kufuatilia matukio Mass Online kupata kila habari zinazokuwa zimetrenda kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Niite Marshall Boy, ninakuletea tena stori nyingine kwa siku ya leo. Nikukumbushe kwa mbaye bwana bado hujisubscribe, na nikujuze kwamba au kama ndo kwanza unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, basi nikukumbushe ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila video yetu tutakaokuwa tukiweka, basi ili upate ujumbe huo. Hatua ni rahisi, bonyeza maneno mekundu upande wa kulia wa video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele itakayotokea mbele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila video tutakaokuwa tukiweka. Kitambulisho changu kama kawaida ni Marshall Boy, na nikujuze kwamba leo tunadondoka na story nyingine very hot ambayo imetokea ya Kenei wa Mitego, mwite True Boy TZ, inakuwa ime sound fresh zaidi, ambaye ni msanii wa mziki wa kizazi kipya ambao huwa unajulikana hasa hasa kama Bongo Flava. Ni jamaa ambaye amefanya hit songs tofauti tofauti. Na baadhi ya nyimbo zake ni kama Mungu anakuona, Mungu uko wapi, vitu kama hivyo. Hizo ni baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akizitoa jamaa huyu wa kutoka Free Nation, ambao pia ni lebo ambayo pia yupo Barnaba, moja kati ya lebo ambazo pia zinafanya vizuri ndani ya Bongo. Lakini story ambayo tunadondoka nayo leo ndani ya Matukio Master Online kuhusiana na Ne Wa Mitego ni kwamba Neo Mtego ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anadaiwa ada ya mtoto, anadaiwa ada za watoto, hivyo basi anatarajia kuachia ngoma, na ngoma hiyo tuitegemee kabisa kwamba haina hata wiki kwamba itaachiwa. Hivyo tukae tayari, mashabiki wote wa muziki, mashabiki wote wa Nay wa Mitego, mwete True Boy, ana kipande chake, ana ngoma ambayo anaiachia ili basi aweze kupata hela awapeleke watoto shule bana, kama tunavyojua kwamba hayo ni majukumu ya kila mzazi, hasa mzazi wa kiume ambaye Mungu ameweza kumjalia kujielewa, basi anakuwa anafanya kila kitu na kila jitihada ambazo anatakiwa kufanya yeye kama baba. Ne Wa Mitego ametoa povu hilo baada ya kuwa na msuguano hapa na pale na Baraza la Sanaa Tanzania, ambalo linajulikana kama BASATA. Wiki mbili zilizopita kuna story ambazo zimeenea sana kwamba Ne Wa Mitego anakuwa anavunja maadili kwa namna moja au nyingine katika nyimbo zake. Hivyo Baraza pia likapitisha kwamba nyimbo zote za wasanii zipitie kwanza pale zikaguliwe, ndipo zikaruke kwa wasikilizaji au kwa watazamaji. Lakini kwa hivi sasa Baraza hilo la BASATA ambalo liko chini ya Waziri Innocent Bashungwa pia limeshavunja utaratibu huo wa nyimbo kupitia katika baraza hilo ndipo zikatoke au zikasikilizwa. Hivyo basi kwa mikakati yao serikali ambayo imepanga na wameona kwamba ni sahihi, wamevunja kauli hiyo. Hivyo Ne Wa Mitego hivi sasa anategemea kutoa ngoma ili hela hizo atakazozipata katika ngoma hiyo basi akampelekea mtoto wake shule. Bwana, majukumu hayo yamemkuta bwana Ne Wa Mitego. Lakini pia nikukumbushe kwa uchache japo sio kwa umuhimu kwamba mwanadada kutoka Konde Gang mwite King Queen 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 kumradhi, mwite Queen of Konde Gang Music Worldwide, yani Angela, naye anategemea kuachia ngoma yake hiyo kesho pia. Hivyo tujiandae kwa vichupa vya hatari sana ambavyo vinategemewa kuachiwa ndani ya wiki hii. Big up sana kwa Harmonize ambaye umeendelea kushikilia chat kwenye media, umeendelea kushikilia chat katika vyombo tofauti tofauti vya muziki hapa ndani ya Afrika Mashariki. Umeendelea kushikilia kwa wimbo wa Attitude ambao pia amepata kumshirikisha H Baba kutoka Tanzania, lakini pia Awilo Longomba kutoka nchini Kongo, wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana na unaendelea kushika on trending, wimbo ambao kwa hivi sasa una zaidi ya viewers milioni saba na una kitu kama wiki mbili wiki tatu hivi, hata mwezi haujakalisha.
Pia nikukumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe kwamba Matukio Master leo hatuna la ziada. Bonyeza maneno mekundu ndio subscribe kisha bonyeza kengele tukatokea mbele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa tutakokuwa tukiweka. Mimi ni Marshall Boy. Mpaka siku nyingine. Bye bye.